Bwana hako nimegundua kweli wewe una nyota ya mate. Yaani hukatiki wewe midomo ya watu. Ah, asante sana. Bwana walikuwa wanataka kukupatia kazi ya benki. Nikwambia stop kadi tatu. Mwanangu namtafutia kazi ya maana. Ilikuwa mshahara shingapi? 8 milioni family line nimelia. Sasa hii kazi itakuwa na mshahara shingapi? Hapo hapo naenda kula hela kama mpumbavu. Unajilambia mshahara hela. Njoo kango uone njoo. Mshahara na kutosha. Surprise. No, you should choose a son of my ears. You're not a good one for Janet. Ask it to Tingine. Advantage number three. How repeat hela ya kupanga unakona lala umo unajifunika ukiona joto limekuwa jingi unafunua ili sije ikawa pesa. Uncle, Jamani! Jamani!